Budo. Mimi niache, bado ule mtoto mdogo sana Budo. Nifikie muda kulipiza kisasi. Kifo cha kaka, lazima nilipize. Mastari. Lazima nimuue kwa mkono wangu. Na kuomba usiende, Mastari tambua amemua kaka yetu brother. Na kuomba please usiende. Ni hatari. Nipo rudi nyumbani. Tafadhali. Nipo rudi nyumbani. Hata kama utaondoka bado niko nyuma yako brother. Mastari! Mastari! Siwezi kushuhudia kifo cha kakangu hivi hivi. Kakangu kapotea kama maji. Nimekuja kulipiza kisasi. You must pay.
Brother, brother, nilikwambia usiende kupigana na master hiyo na sasa umeniacha peke yangu bro. Why? No.